Ulimwengu unapotarajiwa kuadhimisha siku ya afya ya akili ulimwenguni tarehe 10 mwezi Oktoba, serikali imetakiwa kuwekeza ama kuweka mikakati ili kupunguza visa vya mauaji kutokana na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na tatizo la msongo wa mawazo. Mwenyekiti wa shirika la kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini Joel Gitali amelaumu wizara ya afya, mahakama pamoja pia na sheria ambazo zimewekwa kidai kwamba zimeendelea kuwalinda walanguzi wa dawa za kulevya nchini. Tuna shida kubwa na hasa wizara yetu ya afya ina matatizo makubwa. Tumekuwa hapo na mabadiliko ya mara kwa mara, mara waziri huyu yupo, mara ameondolewa, mara mwingine, mara ameondolewa, ambayo sasa inatia dosari vita dhidi ya dawa za kulevya, ikiwemo tumbaku. Tumbaku ni kitu ambacho kwanza kinaleta fedha nyingi sana kwa makampuni ya tumbaku, na makampuni haya pia yanatumia mbinu ambazo hazifai kuhakikisha ya kwamba hakuna sheria ambazo zinadhibiti bidhaa zao, kupigwa marufuku kwa shisha. Na kata wakafanya kazi tukashangilia, baadaye inaonekana ya kwamba hata kude kupigwa marufuku hakukuhalalishwa vizuri, hakukufanyiwa kazi ambayo ilistahili kufanyiwa ili iwe sheria kamili. Na jambo hilo lilikuwa ni kwa sababu ya wizara ya afya kuzembea. Hatujui wenye wanastahili kuhusika walikula nini. Na mtazamaji, kwa taarifa ya kuhusu matatizo ya afya ya akili ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, endelea ku